Ujambo na karibu tena mtazamaji wangu mahali popote ulipo. Niombi na matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu nikufahamishe yale ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya. Mtazamaji, kama vile Gen Z walikuwa wamesema, kama vile unaona hapo kwa screen, 7 day journey to the new 77 total shutdown Tuesday. Kama vile unaona hapo kwa screen, Nairobi, Mombasa, Kisumu, hizo town zote Gen Z walikuwa wamesema kwamba siku hii ya leo tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka wa 2024 watakuwa wanafanya maandamano hapa jijini Nairobi CBD, lakini pia sehemu tofauti tofauti hapa nchini Kenya. Na hashtag ya siku hii ya leo ni hashtag Ruto must go, lakini pia hashtag reject budgeted corruption. Hiyo ndiyo hashtag ya siku hii ya leo ya watu wa Gen Z ambao wanaandamana hapa nchini Nairobi siku hii ya leo. Mtazamaji wangu, nataka hata kabla tuendelee kuzungumza zaidi, nikupe nafasi utazame demand ama yale mambo ambayo Gen Z wanataka kutoka kwa serikali ya William Samoei Arap Ruto, ndiyo tuendelee kuzungumza zaidi. Kwanza tazama hii video alafu tuendelee kuzungumza zaidi. Yeah. Juu ya orodha ya madai iliyotungwa mtandaoni ambayo yameitwa non-negotiable, wito kwa rais kutii maagizo yote ya mahakama na kuondoa nafasi za mawaziri waandamizi pamoja na kuondoa fedha za umma katika ofisi ya mama wa taifa, mke wa naibu rais na mke wa mkuu wa mawaziri, na badala yake fedha hizo zitumiwe kuajiri walimu na madaktari. Aidha, orodha hiyo pia inatoa wito kwa rais kuondoa ushuru wa nyumba na kuchapisha rekodi zilizokaguliwa kuhusu jinsi fedha zimetumika na kurejeshea wachangiaji wote waliotozwa fedha zao. Orodha hiyo pia inatoa wito wa kupigwa kalamu kwa haraka kwa viongozi wote wa serikali wenye kesi za ufisadi au za uhalifu wa masuala ya utovu wa nidhamu. Huku rais akishauriwa kuunda IEBC ndani ya siku 30 zijazo. Na ijapokuwa rais ametangaza hatua za kupunguza matumizi ya fedha kitakachopunguzwa kwenye matumizi hayo. Aidha, rais akisema kuwa I am directing for immediate further austerity measures to reduce expenditure starting with the office of the president, the entire presidency and extending to the entire executive arm of government. Operational expenditure in the presidency be reduced to remove allocations for the confidential fort, reduce travel, hospitality, purchase of motor vehicles, renovations, and other expenditures. Matakwa mengine kwa rais, wanamtaka kuwapunguzia wabunge mishahara na marupurupu wanayolipwa hadi shilingi 200,000. Huku wakisisitiza kuwa wabunge wasilipwe mishahara zaidi ya madaktari pamoja na urejesho wa mpango wa lishe shuleni kwa ukamilifu. Ili kuzuia upotevu, orodha hiyo inashauri kuwa maafisa wote wa serikali watumie magari, treni na ndege za serikali. Huku matakwa ya mwisho yakiwa Rais William Ruto ajiuzulu. Sisi tunajitokeza ili kuweza kusaidia yule mtoto wetu, kizazi kijacho na kizazi wajukuu wetu na watoto wetu. Things are happening that are really frustrating us, that frustrating our family. We have been in school and nothing is happening in our lives. We have done very many degrees, we have done very many diplomas, nothing is happening to our lives, nothing is changing. CIT finance bill kosa kupita, atasa like tumepona completely. Still zile za zamani they should work on it. Vitu zinafaa zishuke bei, at least vitu zirudi chini. Jamie Mbogo, Runinga ya Citizen, Nairobi. So mtazamaji, kulingana na hiyo video ambayo imefanywa na Runinga ya Citizen, Gen Z wanasema kwamba wanataka rais aweze kujiondoa mamlakani ama aweze kuresign, lakini pia wanataka ile housing levy ambayo ilikuwa introduced na finance bill ya 2023 iweze kuondolewa, lakini pia wanataka wabunge wapunguziwe mshahara ambao wanalipwa na serikali kutoka shilingi 1,700 mpaka shilingi 1,200. Hizo ni baadhi ya demands ambazo nadhani kwamba umesikiliza hiyo video vizuri, ukasikia demand za Gen Z kwa serikali yake William Samoei Arap Ruto. So as we speak, mtazamaji wangu, nataka tuangalie current situation nataka tuangalie current situation hapa jijini Nairobi CBD. Mtazamaji wangu, kama vile unaona hapo kwa screen, kulingana na habari ambayo imechapishwa na kenyans.co.ke, Nairobi CBD empty ahead of the anticipated Gen Z protests. So
unaona hapo mtazamaji wangu, watu sio wengi ambao wameweza kujitokeza hapa jijini Nairobi asubuhi ya leo. Biashara zimefungwa, ni maafisa wa polisi tu ndio wanaonekana kwa wingi. Ukiona hiyo post nyingine ambayo imeweza kuachiwa na kenyans.co.ke inasema kwamba KDF trucks on standby at the Nyayo National Stadium ahead of today's protest. So mtazamaji wangu, kama vile unaona hapo kwa screen, KDF trucks ama truck ambazo zimebeba maafisa wa polisi wa KDF ziko standby kabisa kuhakikisha kwamba wataweza kujitokeza na kuingia hapa jijini Nairobi kuweza kukabiliana na watu ambao watakuwa wanafanya maandamano. Unafahamu kwamba last Thursday maandamano ambayo tuliona hapa jijini Nairobi ilikuwa imeongozwa na KDF. KDF walikuwa wanazunguka tu hapa jijini Nairobi na zile truck zao, lakini hatukushuhudia, unajua Thursday maandamano hayakuwa mengi sana ama watu hawakuwa wamejitokeza kwa wingi, so hata KDF hawakufanya kazi sana. In fact, na picha ambazo zilitrene na video tuliona KDF wakiwasindikiza watu ambao walikuwa wanafanya maandamano vizuri bila furugu yoyote. Lakini pia jioni saa 11 KDF pia tukaona wakizindikiza watu wakitoka kwa maandamano bila furugu yoyote. In fact, on Thursday hakukuwa na furugu yoyote wakati maandamano yalikuwa yanaendelea, tofauti na ama kinyume na ama tofauti na Tuesday last week wakati Nyensi walielekea upande wa parliament. Tuliona kulikuwa na furugu sana, maafisa wa polisi walitumia nguvu zaidi, lakini pia watu walitumia nguvu zaidi kwa sababu waliingia parliament, wakaweza kuchoma sehemu ya parliament, wakaweza kufanya uharibifu. Lakini pia nasema kwamba maandamano ya last week Tuesday hayakuwa maandamano ya amani, lakini on Thursday maandamano ilikuwa ya amani kabisa kwa sababu hatukuona jambo lolote ambalo liliweza kufanyika, hatukuona nyumba ya mtu ilifamiwa. Kwa hivyo ilikuwa maandamano ya amani. Siku hii ya leo tunangojea tuone vile mambo yatakavyokuwa, mtazamaji wangu, hapa jijini Nairobi, kama watu watajitokeza kwa wingi. Kufikia sasa bado watu hawajaanza kutokeza kwa wingi, lakini tutakuwa tunakuupdate. Mimi sitoki hapa, nitakuwa hapa na kueleza kila kitu ambacho kitatokea siku hii ya leo, wakati agency wanasema kwamba wameanzisha siku ya maandamano hapa nchini Kenya mpaka tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2024, siku ya 7/7. So nitazidi kufahamisha zaidi mtazamaji wangu kile ambacho kitaendelea. Cha msingi, hakikisha umejiunga na familia ya Jitan Media Kenya ili uwe kwanza kupata habari kama hizi tusikiachia kwa ajili yako. Usiende mbali, narejea hivi punde tu na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.